7 mwezi wa 6, ninawakaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo, na ninasema wacha Mungu atubariki tunapoenda kupata neno lake. Neno letu siku ya leo tunapata katika kitabu cha Yeremia 7:1-11. Yeremia 7 mstari wake ni wa 1-11. Na topic ya neno langu ni sikilizeni neno la Bwana. Timu yake ikiwa, je, mwataka kupona? Ninaenda kusoma neno hilo. Yeremia 7 inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana, ukatangaze hapo neno hili, ukisema, sikilizeni neno la Bwana, ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. 3. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndio haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamuonei mgeni wala yatima wala mchane, wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi niliyowapa baba zenu kutokea zamani hata milele. 8 inasema, angalieni, mnatumaini maneno ya uongo yasiyoweza kuwafaidia. Je, mtaiba na kuua na kusini na kuapa kwa uongo na kufukuzia bahali ufumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii itwayo kwa jina langu na kusema, tumepona, ili mpate kufanya machukizo haya yote? Je, nyumba hii itwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi majoni penu? Angalieni, mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. Na tuombe. Takatifu Baba wetu, unaishi na kutawala milele, tunakuja mbele zako Mfalme, tukiomba unene na nafsi yetu. Baba, tunanyenyekea, wacha Roho wako Mtakatifu watunene, utuchonge, utufinyange, sawasawa na neno lako. Mungu wangu, tunakuinua, tunasema ni asante, maana unaenda kutubariki siku ya leo. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Asubuhi ya leo nimesema tunajifunza juu ya sikilizeni neno la Bwana. Wapendwa, mkitaka kupona ni tusikilize neno la Bwana. Na Bwana anasema nini asubuhi ya leo? Bwana anasema asubuhi ya leo ya kwamba kitu ya kwanza, tutengeneze njia zetu na matendo zetu. Hawa wana Yuda walikuwa wanaenda hekaluni kuomba na kuabudu Mungu, lakini njia zao na matendo zao hazikuwa kamilifu. Na hata na sisi siku ya leo, njia zetu tumepotoka, matendo yetu hayamfurahishi Bwana. Na ndio maana mkiwa mnataka kupona, ikiwa tunataka tupone, ni hakika tusikie sauti ya Bwana ya kwamba tutengeneze njia zetu. Wewe mwenyewe unajua njia zako, wewe mwenyewe unajua matendo yako. Kweli tunakuja kanisani kuabudu, lakini matendo zetu na njia zetu asimfurahishi Bwana.
Na ndio maana siku ya leo, ikiwa mnataka inji yetu ipone, ikiwa mnataka sisi wenyewe tupone mawazo yetu, mioyo yetu na hata mili zetu, ni hakika tutengeneze njia zetu. Tuache njia zetu mbaya, maana kila mtu anajua njia zake. Unajua mienendo yako, unajua matendo yako, hata yale ambayo unafanya wakati hakuna mtu, Mungu anaona. Na ndio maana anasema tengenezeni njia zenu. Ndio maana Mungu anasema tengenezeni matendo yenu. Na tutatengeneza matendo yetu na njia zetu vipi? Neno la Mungu linatuambia kwamba tufanye hukumu ya haki kati yetu na majirani zetu. Wapendwa, kuna wapendwa wengi ambao wanakuja kanisani lakini hawaelewani na majirani zao. Hawatendei majirani zao haki. Mungu anasema tufanye haki kati yetu na majirani zetu na Mungu atatuponya. Jambo lingine ni ya kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba acheni kuonea mgeni. Tunaishi na watu ambao labda ni wageni, labda si wa kabila letu. Mungu anasema tuache kuwaonea. Tutakapoacha kuwaonea na tuwapende jinsi neno linasema, pendeni jirani zenu, karibisheni wageni, Mungu ataenda kutuponya. Jambo lingine ni ya kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba tuache kuonea yatima. Ni mara ngapi tumetesa mayatima? Yatima wanalia kwa sababu ya sisi ambao hata tunaingia na hilo lango kuabudu Mungu, na tumewakandamiza, tumewanyima haki zao, na ndio maana Mungu amekasirika na sisi. Na siku ya leo neno la Mungu linasema kama tunataka kupona, tusikie neno la Mungu ya kwamba tuache kuonea yatima. Tupe yatima haki yao. Neno la Mungu kisoma Biblia inatuambia kwamba dini ya haki ni ile wanashughulikia yatima na wachane. Lakini sisi tumesukuma wachane. Tumesukuma yatima. Neno la Mungu linatuambia kwamba tuache kuonea yatima na tuache kuonea wachane. Na Mungu atatuponya ikiwa tutafanya hivyo. Tuwatendee haki. Kuna yatima wengi wanalia. Wachane wengi wamenyang'anywa haki yao, wamenyang'anywa hata mali yao. Na sisi tunaingia kwa lango tukisema tunajua Mungu, tuwape haki zao na Mungu atatubariki. Neno lingine ambalo tunaambiwa tutengeneze njia zetu ni ya kwamba tutatengeneza njia zetu na matendo yetu tutakapoacha kumwaga damu isiyo na hatia. Mara nyingi tunafanya mambo ya ajabu mpaka ya kuua adui. Tunauana kwa sababu ya siasa. Tunauana kwa sababu ya kutofautiana. Tunauana kwa sababu tunaficha mambo kama tunafanya abortion na tuko kanisani, tunamwaga damu isiyo na hatia. Neno la Mungu linatuambia siku ya leo, tukitaka kuponywa, tusikie neno la Mungu, tuache kumwaga damu isiyo na hatia. Maana hiyo damu inalilia Mungu. Na Mungu anaenda kutuponya ikiwa tutawacha kumwaga hiyo damu isiyo na hatia na tutubu, naye Mungu ataturehemu. Neno lingine natuambia kwamba tuache kufuata miungu mingine. Tumewacha kufuata Mungu, tukafuata miungu. Miungu mingi ambayo zingine ni mali zetu, ingine ni kazi zetu, ingine hata ni watoto wetu. Kuna mambo tumependa kuliko Mungu. Kuna mambo tumefanya ikue kitu ya kwanza katika maisha yetu kuliko Mungu. Na ndio maana Mungu anatuambia tunapoenda kutengeneza njia zetu na matendo yetu, tuache kufuata miungu mingine. Tumwabudu Mungu ambaye ni Mungu peke yake. Maana yeye ni Mungu mwenye wifu. Hataki kugawa utukufu wake na mwingine. Na alituambia kwamba tumwabudu yeye peke yake. Kwa hivyo tuache kufuata miungu mingine, tumwabudu Mungu na yeye ataenda kutuponya. Hiyo ni pointi ya kwanza, ya kwamba tutengeneze njia zetu na matendo yetu. Pointi ya pili ni ya kwamba tutupu, kwa maana tumetia nyumba ya Mungu unajisi. Neno la Mungu limetuambia hapo ya kwamba tumefanya nyumba yake kuwa pango la wanyang'anyi, mahali pa kujifichia. Tunatenda dhambi na tunakuja kujificha kanisani. Na ndio maana siku ya leo tusikie sauti ya Mungu na tubadilike, naye Mungu atatuponya. Neno la Mungu linatuambia kutoka verse 9 ya kwamba je, mtaiba na kuua na kusini na kuapa kwa uongo na kufukisia Baal ufumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo haya yote? Je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi majoni penu,
angalieni, mimi na mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. Neno la Mungu limetuambia hapo wazi ya kwamba tumefanya nyumba ya Mungu kuwa pango la wanyang'anyi. Na wapendwa, mjue Mungu ni Mungu. Mnakumbuka wakati wa Danieli, ule mfalme Betsaida alipotumia vyombo vya Mungu vilivyowekwa wakfu, mkono wa Mungu ilishuka na ikaandika kwa ukuta, ikaandika mene mene tekele berezi. Na sasa mjue ya kwamba kwa sababu tumefanya nyumba ya Mungu kuwa pango la wanyang'anyi, mkono huo wa Mungu ndio ulishuka na ukafunga kanisa. Na siku ya leo wapendwa, nataka niwaambie, tunapoenda kurudi kanisani, tutengeneze njia zetu. Na baada ya kutengeneza njia zetu, tutupu kwa kunajisi kanisa la Mungu. Neno la Mungu linatuambia kwamba tunaiba na tuko kanisani. Tunaiba. Ukisikia katika nchi yetu 80% ni wafisadi na wa 80% ni Wakristo, na ufisadi unaongoza katika nchi hii. Tunaiba na tuko makanisani. Neno lingine natuambia kwamba tunaua. Tumeua watu wengi, tumeua kwa kufanya abortion. Tumeua kwa ndimi zetu. Tumefanya watu kwa sababu ya maneno na matamko ambayo tunatamka wakatoka kanisani. Na sisi tunajificha mle kanisani na tunaua. Tumefanya nyumba ya Mungu kuwa pango la wanyang'anyi. Jambo lingine nasema ya kwamba tuache usinzi. Tunafanya usinzi, tunafanya usherati na tuko kanisani. Mambo haya hayamfurahishi Mungu. Tena jambo lingine nasema ya kwamba tunasema uongo na tuko kanisani. Tunasema uongo kwa simu. Tunafanya usherati. Tumeweka mipango ya kando, na sisi ni viongozi kanisani, na sisi ni Wakristo. Tumefanya nyumba ya Mungu kuwa pango la wanyang'anyi. Wapendwa, siku ya leo ninapoenda kumalizia, nataka kuachia mambo haya mawili. Ya kwamba, kama tunataka kupona, tusikilize neno la Mungu. Ya kwamba, neno la Mungu linasema ya kwanza, tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Ya pili, tutupu kutia unajisi kanisa la Mungu, kufanya nyumba ya Mungu kuwa pango la wanyang'anyi. Ninaenda kumalizia kwa kusema ya kwamba katika kitabu cha Yeremia hiyo 19 verse 15 inasema, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tazama, nitaleta juu ya mti huu na juu ya vijiji vyake vyote mabaya yote niliyoyanena juu yake, kwa sababu wamefanya shingo zao kuwa ngumu kusudi wasiyasikie maneno yangu. Hiyo ni hakika ya kwamba tulikataa kusikia neno la Mungu. Tulifanya shingo zetu kuwa ngumu. Na ndio maana Mungu akayaruhusu mabaya haya yatupate. Wapendwa, siku ya leo, tunapoenda kupona, tuache tabia hizo mbaya. Tutengeneze njia zetu. Tutengeneze mienendo yetu. Tuache kufanya nyumba ya Mungu pango la wanyang'anyi. Tubadilike na tutii sauti ya Mungu. Naye Mungu ataenda kuturehemu, atatuponya na atatubariki pamoja na taifa letu. Wacha Mungu awabariki na awatende mema. Kwa sadaka ya shukrani, fungu lako, sadaka yeyote, utatuma kupitia paybill number 862862, account 220807001. Wacha Mungu awabariki na awatende mema. Jina langu ninaitwa Eunice Kitao. Tuko pamoja na mchungaji wangu Pastor Kebene na washiriki wengine ambao waliungana nasi asubuhi ya leo. Mubarikiwe sana. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwa neno lako ambao umetufunza siku ya leo ya kwamba tukasikie neno lako. Na tutakaposikia neno lako, unaenda kuponya nchi yetu. Unaenda kuponya mioyo na nafsi zetu. Asante Mungu, maana wewe ni mwaminifu. Asante Jehova, maana utatusaidia hata tukaweze kufuata njia zako. Tukaweze kutengeneza mienendo yetu. Asante Mungu, maana wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Kaniambia ewe mwanangu, usilie niye tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia. Kaniambia ewe mwanangu, usilie niye tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua.